Hi guys, this is Dave wa Gataga Channel. Today nataka tuweze kuangalia mambo kadhaa. Hii mambo ni yenyewe hata wewe ukiwa na smartphone unaweza kuingia pale online na jionea vile watu wanakereresha pale. Wanasema food to be lowered. Nikitaka tuweze kujua leo kama ni kweli food iko juu kama vile wanaweza kuteta pale. Lagu ni kukuambia tu kaya hapo kaseti tuweze kujua kama hili ni ukweli ama ni porojo tu za watu. Na kama ni kweli uniambie pia unaweza taka tufanya nini ndio tuweze kupunguza ama kupunguza kama vile watu wanaweza wanapendekeza pale. Lagu ni kukuambia kaya hapo nataka tuweza kujua, nataka nikupeleke kwa muuzaji sugu hapa Kanairo Center tuweze kutuambia kama chakula iko juu ama iko chini. Ndio tuweza kujua kama iko juu kama naweza taka ipadishwe. Na pia nitakupeleka moja kwa moja kwa mpishi bora hapa Kanairo Center ndioweza kutueleza kama chakula vile anauza kama iko chini kama iko juu, manufaa yake ni ile time iko chini ama ni ile time iko juu. Lagu nikukwambia ukae seti ukae square ndio tuweze kwenda moja kwa moja. Tabia cameraman wangu anipeleke moja kwa moja hadi muuzaji wa duka aweze kutueleza. Vipi? Ukwaje? This is Dave wa Gataga Channel. Langu nataka niweze kujua kama niweza kuingia online jana na juzi. Niweza kuona mambo mingi sana ina trend pale. Watu wanasema vile watu wanasema chakula ipunguzwe bei. Nikitaka uweze kutueleza ni kweli chakula iko juu? Bei ya chakula iko juu. Iko juu. Yeah. Na vile niliweza kuona wengi walivyokuwa pale waliweza kutueleza na pia na pia wanasema chakula ya uga ndio iko juu. Nataka pia uweze kunieleza ukitoa tu kazi yako ni kweli hili unalikubali? Niweza tu kufanya kazi yako, naenda tu uweze kueleza mtazamaji wangu hapa wa channel ya Defu wa Gatanga yaweza kujua kama hili inalo trade pale ni ukweli. Juu maybe kuna mwingine hajajua kama ni ukweli. Maybe yeye ako na pesa yenye haendi pale kununua unga na tuma tu mate. Ndio pia aweze kujua vile bei ya ugali inavyotoka mashinani. Yeah, bei ya uga iko juu sana. Iko juu. Eh. Kwa sababu kama pakiti moja ya uga ugali sasa hii ni 130 on that 140 na kama uga ya kafagara ni 155 or almost 160. Na nikiweza tu uweze kuambia mtazamaji wangu pale bereni unga ilikuwa inatoka pesa gapi ama ilianza kupanda lini ndio tuweze pia kujua kama imeongezeka tu ghafla maybe juu ya corona ndio tuweze kujua kama shida kwenye ilitokea. Before corona unga zilikuwa zinatoka kuanzia pale wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ilikuwa unga zilikuwa zinatoka 90. Zikapanda, zikakuja 120 pia. Wakati wa corona pia zikashuka bei. Ikakuja 120 na 100. Sasa kutoka after corona vitu imeruka bei sana. Kwa hivyo hata wewe kulingana na opinion yako si corona imefanya hii chakula iweze kupanda juu? Ama wewe ukiangalia juu pia wewe umekuwa kwa biashara na juu umekuwa kwa biashara miaka mingi, ningetaka pia mtazamaji anayejiangalia channel ya Defu wa Gatanga aweze kutueleza, aweze kumueleza wewe kulingana na wewe hii mambo si kwa hivyo si corona imechochea food kuwa juu? Sana sana sio corona, kwa sababu kuna uwezekano kuwa na mambo mengine kama ufufunusi wa uchumi pia imechagia. Okay. Yeah. Kuna vile niliweza kusikia mostly wana complain mafuta. Nikitaka nijue previous ama wakati ulioko ama kwa saa hii sasa uweze kutueleza mafuta 1 liter inatoka pesa gapi na bereni ilikuwa inatoka pesa gapi ndio tuweze kujua kama ni kweli chakula iko juu ama chakula iko chini. Kama mafuta ya salad wakati wa corona ilikuwa inatoka 160, saa hii iko 280. Hii imepanda na 120. Yeah.
Na kulingana na mimi vile naweza tu pendekeza hapa tukiongea tu na ukiendelea na kazi yako. Mm-hmm. Ningetaka tu useme. Nini wewe ukiangalia kwa mfano inaweza fanya chakula irudi pale pale tu ilikuwa ndio pia tuweze kujua kama ni serikali imekataa kufanya kazi yake ndio kama si ni serikali. Wewe unaweza toa wajibu wako pale uweze kutueleza nini hasa inaweza achagia chakula irudi pale ilipo tu. Pale ilikuwa bereni. Kuchagia kwangu hapo wenye tulichagua waende pale bugeni wamesusia kazi yao na hata wamesahau kazi yao ni gani, kwa sababu kazi ya uchumi wao ndio wangehimiza sana vitu yaze kupanda juu ishuke, na wangekuwa wameshafanya kazi la bushara sana. Kweli ni kweli. Kama umeavyosikia mtazamaji wa channel ya Defu Agatanga, umesikia ni kweli, si uongo. Mambo yenye unaona ikitrade pale, chakula iko juu, kama vile mhudumu wa duka hapa ameweza kutueleza. Na nashukuru kaka sana sana sana, naomba tu kwa time yako. Nimeshukuru pia, nataka nielekezwe na cameraman wangu kwa hoteli iko hapa ndio tuweza kujua sasa yeye ugana nunua pesa mingi pale anawezaje ku maintain tu customer wake kama vile alikuwa tu ana meeting hapo. Kwa pamoja, acha tu cameraman aweze kunielekeza moja kwa moja ndio pia tuweze kujua mengi. Sawa, karibu na wakati mwema. Nashukuru kaka. Mtazamaji wa Defu Agatanga channel, nimekupeleka moja kwa moja hadi hotelini kwa wale kaka wesi wapa, nikimwangalia ni kama my grandfather. Najua tu nataka atueleze mengi kuhusu hiyo hisia tumeweza kusikia pale. Kuna watu wanapendekeza waweze kulidisiwa chakula ndio tuweza kujua yeye kama mpishi bora wa hapa Kanayo Center ni jinsi gani anafanya ndio customer tu asipotee kama vile alikuwa tu amemaintain pale mbele wakati unga haikuwa na pesa mingi kama sasa. Nika habari yako kaka? Mzuri sana. Kwa majina naitwa Defu Agatanga. Mimi niko na channel ya YouTube. Nikitaka tu tuweze kutueleza wakati nilipokuwa pale jana kwa channel ama kwa YouTube ama Facebook, niliweza kuona watu wanaleta makelele sana. Sijui wanatetesa nani, lakini wanatetesa serikali. Ningetaka uweze kutueleza majina yako halisi. Hiyo pia uweze kutueleza jinsi vile wanasema ama ni kweli chakula iko juu food prices. Kusema ukweli, mimi naitwa Isaac Jao. Na bidhaa imeenda juu sana. Mpaka sisi wenyewe tunatatizika kufanya hii kazi. Maanake ile bei tunauzia wateja wetu lazima tuiweke juu. Ndio tuweze at least kupata kitu ya kufanya maisha yetu iendelee. For example, kama unga tulikuwa tunanunua hata iko inafikisha unga ya gano haiko inafikisha 100, tulikuwa tunanunua 90 na kitu, unga ya ugali ilikuwa 80 hivi 70. Saa hii ukienda kwa duka mahali utapata unga ya gano ukiziwa rahisi sana ni 145. Hebu niambie, na unaona mahali tumeweka hoteli zetu, sio watu wenye wako na nguvu sana, tutawauzia namna gani? Wana expect dazi moja wauziwe shilingi 10. Lakini sisi tukiuza 10 ni shida, tuwezi tukaendelea na hii maisha. Kwa hivyo makelele yenye mnasikia ni ya ukweli, na tutetezi serikali, tunateteza wabunge wetu, kwa sababu wao ndio wanafaa kuweka mikakati ambayo itazuia watu wao kutumiwa vibaya. Hii kodi ziko juu sana, wenye wana produce hii vitu watafanya nini nao? Na taxes go very high, so kila mtu amesukumwa na maisha from the production down to the consumer. Naona sasa lazima wabunge wetu waweke mikakati na waweke sheria zenye zitafanya nini, zitazuia watu wao kufanywa nini, kutumiwa vibaya. Na pia serikali ipunguze hii mzigo ya madeni, imeenda juu sana. Sasa labda wanataka kugharamia hii madeni. Sasa wale watu wa chini wanafinyika, matajiri wanaendelea wakitajirika, wale maskini sasa, hata ukiangalia taifa letu maskini wamekuwa wengi sana. You can hardly afford chakula ya kupea watoto wako jioni, juu unga moja utanunua pesa ngapi? 150. How many can afford 150 per day?
na kama ninavyosikia kweli chakula imepanda lakini mshahara haijapanda. Mshahara wewe ukabadilisha. So wewe ile mshahara ulikuwa unapata ndio hiyo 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 unapata. Uplan. Hata hii gharama yote ingie kwa mshahara yako. Sasa ndio unaona kila mahali sasa watu wanateta. Na wataendelea kuteta mpaka at least serikali ifanye jambo ama wabunge wafanye jambo. Ndio at least peiza kama serikali ilikuwa imetuambia itapunguza mambo ya stima. Angalia mpaka sasa. Sawa imefanya jambo lakini hata kwa mafuta kwa petroli bado iko juu. Angalia bei ya gasi yenye tunatumia kupika. From 750 to 1400 double. What do you expect? Watu wakose kupika makerere. Sisi nao wakitukuta hapa kwa hoteli tutafanya nini? Kama mimi nimefanya zaidi ya miaka 20. Lakini this time mambo imekuwa ngumu na tofauti na vile tulikuwa tunafikiria. Ah, lakini niweze kukuuliza kama umeavyoeleza umeeleza vizuri hata sioni kama kuna haja la kuelezea zaidi. Sasa ningetaka pia uweze kutueleza hii mambo imepanda after corona ama imeanza kupanda juzi. Unajua inaweza kuwa pia tunakereresa wabunge pale lakini iko economy ilienda chini wakati wa corona ndio niweze kujua. Tukirudi nyuma kidogo, utapata wakati ya corona, serikali ilifanya nini? Ilipunguza bei ya mafuta, ikapunguza kila kitu. So I think kila kitu, it is possible even now, bei zirudi chini. Wakati ya corona, serikali ilirudisha huko chini, serikali ilirudisha mafuta chini. Tulikuwa tunanunua lita moja ya petroli, 90 something, petroli. So maisha ilikuwa nini? Chini. How comes after corona? Na ndio at least uchumi imeanza kupanda. Now the prices have located. Why? Hilo ni swali lenye nita. Kuna kitu as we near the elections. Mambo ndio inapanda kwa nini? But so even the government say kama wanataka watu wa confidence. Kwa nini wasipunguze vitu? Ndio waseme wanajali kila mwananchi wa chini. So si ati ni kitu ilianzia kitapo sana. Wakati ya corona, even maisha ilikuwa bearable kuliko sasa. Tumeelezewa hapa na mzee na ametueleza mengi mtazamaji wangu. Lako ni wajibu lako uende ufanye uchunguzi na kama vile tu wamesema mimi hata mimi nikiangalia upindi yangu. Kweli serikali imefail. Imefail. Lakini amesema si serikali imefail ni wabunge wetu wenye tuliweza kuchagua. Sasa sijui wosia yako ni gani kuhusu hili jambo. Mimi vile ningesema wakati wa uchaguzi imefail. Kabla hujaenda kuweka ile kura yako pale, fikiria. Niweze kumchagua at least mbunge mwenye ataenda huko akutetee wewe. Kwa sababu wabunge wenye tumechagua ni kama wanajitetea wao wenyewe. So tuchague wabunge ambao wataenda huko kututetea, tuchague governors ambao watatumia pesa ambao wanatoa kwa serikali vinavyofaa, ili watu waweze kusaidika. Na hivyo sisi bado tutajilaumu sababu tulichagua watu ambao hawatujali. Wakati ni sasa. Kweli tumeelezewa mengi hapa. Na mimi nashukuru mzee kwa kutake time yako kuweza kuongea na Defu wa Gataga Channel. Thank you. Tumeshukuru sana na tumesikia mengi hata mengine hatukua tunayajua. Ni kweli chakula iko juu na inataka kupunguzwa. Santeni sana. Santi. Tutaonana siku nyingine. Nashukuru sana hata kunitembelea. Muende mkiangalia hata wale wengine ili muweze kujua kama yenye nimewaeleza ni kweli. Lazima tuelimishe wengi. Most wale wenye wanajiangalia channel ya Defu wa Gataga pale, wa lazima watajua mengi kuhusu. Ndio pia ukiweza pale usiende kusema MCA ndiye amefanya mambo ikue juu. Mzee ametueleza hapa ni mbunge mwenye unachagua. So tunaelekea pale kuchaguana mwezi wa 8 pale. Tazamaji wangu chagua mbunge mwenye ataenda kukusaidia lakini si yule mbunge pale ataenda kula pesa zako zenye wewe ulienda kumwambia kumwambia aweze kukugawia. Asante sana mzee. Asante nimeshukuru mbarikiwe sana. Tutaonana.